Pasti kau ambil yang dia dalam Malaysia. Viongozi wetu wa kiroho katika majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Principal Imam, Principal Chaplain Anglican, na Principal Chaplain Roman Catholic. Thank you.
Bas hivi sasa kwa ile hii ya heshima, baada kupokea jeneza na mheshimiwa hayati rais wetu, wanaondoka hivi sasa nje ya uwanja ili tuweze kuendelea na ibada ya wafu siku ya leo. Baada ya maafisa wetu waliobeba jeneza kwa heshima kuweza kuchukua nafasi zao, basi tutaongozwa kwa ombi fupi. Na Askofu Nixon Mwambua, ambaye yeye ni msaidizi askofu AIC Kenya, jimbo la Nairobi, kabla hatujaweza kuongoza hapo baadaye na ibada, na Bishop Emeritus Right Reverend Daktari Silas Diego AIC Kenya pamoja na wenzake. Lakini kabla ya hayo, kutakuwa na fursa fupi ya heshima za mwisho kwa wachache ambao tutaweza kufahamishwa baadaye. Naomba kwa heshima tuweze kuvua kofia zetu kwa ajili ya maombi mafupi. Let's remove our headdresses.